mzee Mbegu, taarifa zako tunazo. Unajifanya chizi eti wewe hamnazo. Unajua hii miguu ya kwangu, lakini nilikuwa nakuja kwako. Tena afadhali nimekuona hapa. Ehe. Shida nini? Kwanza samani, habari za saizi? Kwanza ndio nilikuwa nataka nikuulize. Wewe unakutana na serikali afu au isalimi? Una matatizo gani? Na matatizo mwenyekiti. Baba yangu ana siku kadhaa mpaka sasa hivi haonekani nyumbani. Na ndio maana nilikuwa nakuja kwako kutoa taarifa. Hebu subiri kwanza. Umesema ana siku? Ana siku kadhaa nyumbani hayupo. Ngapi? Mbili. Hivi wewe Mikombo? Ndio, naitwa Kombo. Wakati mwingine muwe mnakataa hata majina. Unajua haya majina huwa yanaumba. Wewe unaitwa jina Kombo na wewe unalikubali. Ndio maana wewe Makombo Makombo. Unajua sheria ya serikali, unaijua wewe. Kwamba ni masaa mangapi mtu hayupo utoe taarifa. Ndani ya masaa 9 hujamuona mtu, unapaswa uripoti. Alafu inavyoonekana nyinyi familia yenu nzima ni chenga. Hey, kwa sababu nishamwambia nani huyo mama yako. Alafu wewe leo hii tena unanirudishia taarifa hiyo hiyo. Kwa nini ofisini upajui? Mwenyekiti, naomba unisamehe. Sikuwa nafahamu kama masaa 9 ilipaswa nitoe taarifa. Eh? Kingine tulichanganyikiwa kwa sababu baba yetu amepotea ghafla. Sasa umechanganyikiwa utoi taarifa, unategemea utampataje? Ndio maana nilikuwa nakuja kwako kukuona. Hata kama amepata tatizo huko, amekufa, mnakuta kashaoza. Kumbe mngetoa taarifa ndani ya muda, aidha tungeokoa hata uhai wake. Una akili kweli wewe? Zina click. Understandable. Sasa mwenyekiti, mbona unatukana tena eh? Si kwamba nakutukana, nakwambia hayo yote ni sikulaumu, ni kulingana na majina yenu. Alafu na vitu vingine, haya majina waga yanaumba. Wewe unakubali unaitwa Mikombo? Kweli? Mwenyekiti, sio Mikombo. Naitwa Kombo bin Begu. Yote ni yale yale. Tuachane nayo. Mimi nimekuelewa. Cha kufanya mimi nitalifanyia kazi. Lakini na nyinyi msiishie hapo hapo. Endelea kutafuta. Kwa sababu mmechelewa wenyewe, mimi ngoja naamsha jeshi langu lote. Leo hii hii anapatikana. Sawa mwenyekiti. Nakushukuru sana. Sawa. Nashukuru sana. Wewe si ulikuwa unaenda? Hey, mimi endelea na safari. Umeshafikisha taarifa. Ila wewe unakuwa makini. Siku nyingine utao taarifa kwa wakati wewe. Mzee Mbegu, kwetu tumekuchoka. Tumekubadili jina, tunakuita wewe mzee wa hovyo, maana tabia chafu ni zako. Haujali uzee wako. Watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu, tabia chafu ni zako. Haujali uzee wako. Watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu. Kombo. Mbona unapita kama tufahamiani? Naomba nisamehe Alvi. Siko sawa. Hauko sawa namaanisha nini? Siko sawa. Baba yangu amepotea. Leo siku ya tatu tunamtafuta. Baba yako amepotea? Ndio. Baba yako amepotea kati mimi kila siku namuona. Jana tu jioni ndio kumuona pale kwa Ashanyonyo. Alvi, unamaanisha nini? Shadi nikashangaa. Kweli babako mtu mzima kama yeye anatoka na vibinti vidogo vidogo? Baba yangu mimi mzembe. Kabisa hadharani. Sio tu mimi nimeona. Mtaani pale watu wameona. Sikiliza, sikiliza, sikiliza rafiki yangu. Naomba unielekeze sehemu ambapo wewe umeona. Tafadhali. Ko, familia yake zime ajibu babako amepotea. Nimekwambia leo siku ya tatu tunamtafuta huyo mzee. Eh? Nakuomba hivi. Nakuomba. Hebu nielekeze. Pale kwa mzee. Unamfahamu mzee Juma? Pale bondeni kwa chini. Yule mwenye kipara? Eh, huyo huyo. Aha. Nyumba mzee Juma ile nyumba pembeni. Ukifika tu pale utamuuzia Ashanyonyo. Utafahamishwa. Ni wakati. Mimi nashangaa wewe unaniambia babako amepotea wakati mimi namuona. Habi rafiki yangu. He? Wewe unaondoka tabia kunishukuru. Yuka baba yake. Kwa hiyo tunda alianguki mbali na mti wake.
Mzee Mbegu, taarifa zako tunazo, unajifanya chizi eti we amnazo. Mzee Mbegu leo ameyatimba. Odi. Karibu. Zawadi, mambo? Shikama. Shika yako yangu niachie. Ungekuwa mimi mama yako, usingenichukulia mume wangu. Naomba mtoe mume wangu mondani. Namtaka mume wangu mtoe. Nataka mtoe mume wangu. Asha nyonyo, nisikize nikwambie kitu kimoja. Kama huyo mzee yuko ndani mtoe. Si tushazurura sana. Kaka, haina haja ya kumuomba. Wewe Asha, mtoe baba huko ndani. Malaya mchafu wewe. Hivi mtoto wewe. Usiku na haya wala kujua vibaya. Hivi mzee mzima kama yule anafanyia nini? Una haya wewe? Si rafiki mwanangu wewe. Kweli dunia ina wazee wa ovyo. Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana. Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana Mbegu wewe. Mzee Mbegu. Samahani ni lakini ndugu majirani. Nimedoka zangu huko kukata kimba. Nasikia vijibwa vinabweka kila kona. Kumbe limbwa kako. Awangati, awangati. Sasa nilikuwa naomba tutambuane. Tunaanzia huko. Samahani. Wewe ni nani mwenzangu? Unaionaje hiyo? Kwa ina maana wewe mzee mimi unifahamu kabisa. Sikufahamu kwa? Eh? Sikujui, tutambuane. Kwa ina maana wewe mzee mimi unifahamu kabisa. Toba. Mimi sikufahamu. Kani nani mwenzangu tafadhali? Jina langu ni Kombo Mbegu, bini Maokoto. Ala. Linaenda naendana kama la uko wetu. Ila sio mbaya majina ufanana. Unaionaje hiyo? Samani binti cheupe, unaitwa nani? Kweli dunia ina wazee wa ovyo. Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Yaani wewe baba kuniuliza mimi naitwa nani? Na kuchukia baba. Na kuchukia baba. Nimecheka kwa sauti kidogo nidondoke. Watu wasingeniwahi wakanidaka. Nilikuwa nazimia. Unaionaje hiyo? Sasa ngoja nikwambie. Ukisikia mtu ameingia kwenye 18 zangu siku ya leo. Ni wewe. Labda ulikuwa ujui. Wewe sio mtoto wangu. Kwa sababu mimi ni mweusi. Mama yako ndo yule ambaye rangi yake inapatikana kwenye bendera ya taifa. Mweusi ti. Mimi mweusi, yani mweusi ti. Yani mweusi aliyekolea, utamkolea. Sasa uwe weupe. Mama yako alichovya pembeni. Bora angesema huyu cheusi dawa kwamba ni mwanangu. Ningeweza hata kumfikiria kidogo. Nimesha kuleftisha kwenye grupu la familia. Karibu wahidu kenge wewe. Mzee Mbegu. Mambo gani unaongea sasa? Wewe. Toto wa kiume. Toto wa kiume lazima uwe na haka. Haka. Sio unaleta waswano utaga utamoma. Fuka. Fuka. Kenge wewe. Unaionaje hiyo? Alafu ni kwambie wewe unaopoa milupo ya huko. Ujawahi. Mama. Mama. Baba. Mama. Unafanya nini sasa baba, eh? Huwa na haka ukikua utaelewa. Mama. Baba. Mama. Baba, mama, baba. Mama. Nini sasa hiki unafanya? Mama. Wewe ukiwa kama mtoto wa kiume, ni lazima uwe na haka. Alafu wewe unaopoa milupo ya Arusha. Wanatembea ile wapala, wapala. Ujakutana na watanga wewe wanakoshia iliki. Utatulia kaa bibi babako nilivyotulia. Kalibu waidu fuko la nyanya. Alafu sikiliza, beba huu mzoga nyene ndeni nao. Alafu mtanipa tu taarifa kwamba jeneza lake ni la ukubwa gani niwatumie hela mchukue jeneza. Alafu nikimpima fasta fasta, huyu anakula mbao tatu kweli huyu.
Afu kwanza tunaulizia ambao wakati Muislamu mwana ndani huyu tusihangaike mwana ndani huyu. Pende baby ndani. Mzee nakuchukia sana ujue mzee. Nakuchukia sana. Wewe, haya. Mama. Mzee nyie, toeni mzogo wenu. Haya ondokeni. Tokeni kwangu sitaji msiba. Haya. Twende ndani, twende ndani. Mama. Asha. Mama. Ama zako ama zangu. Hapa umeatimba. Palala la la palala la palala la la. Umeatimba. Hata kitu. Ija ukaka mbongo. Hata kitu. Mama. Mama. Kaka. Kaka mama. Mama. Kaka. Mama. Baba. Kweli dunia ina wazee wa ovyo. Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana. Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana Mbegu wewe. Mzee Mbegu. Mzee Mbegu wewe.